إنما الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي جعل الإسلام رباطا قويا بين قلوب المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله خير الداعٍ إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صفة كاملف ذا مستحق مجزي مungu مولا ولمwengu. Mwenyezi Mungu ambaye alijalia Uislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya waumini wa kweli. Imani ya kila Muislamu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, hana mshirika katika hilo. Yeye pekee mwenye uwezo wa kumuongoza mtakaye kuna kudini hii tukufu. Tuakiri pia kwenye zetu, tukitamka kwa ndimi zetu kwamba mwalimu wetu, bwana wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Mwalimu bora wa kuwahimiza waumini, kuanzia wale waliopata nafasi ya kumdiriki na wote wanakaokuja baada ya kuondoka dunia, kunako kuifuata njia hiyo. Ya Allah, tukuomba zipeleke sana na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yena hadithi na swahaba kiramu watakasifu, na wote miongoni mwa waumini wenye nia nzuri ya kufuata njia hiyo. Mungu tujalie sote tuwe miongoni mwa kundi hili, Allahumma amin. Ndugu zangu Islam, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Tumche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, tutafute ucha Mungu kwa hali na mali. Tukiupata utatuwea ngao katika maisha yetu ya duniani, zito likitusuibu Mungu atakuwa tayari tutakapomlilia, kama tulivyosikia wanatuelekeza mashekhe hapo. Mungu atakuwa tayari kuitika wito wetu tunapomomba msaada. Tukiupata ucha Mungu, Mungu atatutunuku busara na akili ya kujua yale anayoyapenda, kama haya ambayo yametuleta hapa, tutakuwa wepesi kuja kuitika vikao kama hivi. Tukiupata ucha Mungu, tutakuwa wepesi kuchangia katika njia zake Mwenyezi Mungu. Na Mungu ameahidi ya kwamba mnapokuwa mmechangia kwenye njia zake anazoridhia na anazopenda, ni deni na atakulipeni siku ya mwisho. Amri ya Mungu, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kama isitokei mmoja wenu akafishwa ili hadi si Muislamu. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa kila jambo, mwingi wa rehma, atujalie sote pindi ambapo wamoja kati yetu watakaomaliza muda wao walioandikia kuishi duniani, awape taufiki wafishwe wakiwa ni Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, nimepewa muda mchache, na ni vizuri zaidi pamoja na majukumu mengi, lakini tumeona kwamba ni vizuri na sisi tufike, tuweze pia kuwateza nguvu ndugu zetu mashehe tofauti. Na tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote kikao hiki kuanzia siku ya Ijumaa
kila mmoja sawa na gisi alivyodiriki hapa. Mungu atujalie kama tulivyofika sote hapa, atujalie tufike hiyo siku anaijua katika pepo yake ya Firdaus. Ni mengi watatuhusia mashekhe, lakini kubwa tu dakika zangu chache ni kwa lile ambalo nimelidiriki, ambalo shekhe ametuhusia kusema kwamba Muislamu chukua tahadhari sana, usiendi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho ili hali kuna mashtaka ya kiumbe mwingine yoyote. Anayekumshtaki Mwenyezi Mungu akifikisha malalamiko ya kile ulichomfanyia dhulma duniani, iwallah, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema kila mmoja katika ummati Muhammad, katika ummati ijaba, katika wale ambao ni Waislamu, watakaokufa ni Waislamu, kila mmoja atapewa nafasi ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ni siku nzito sana, sehemu nzito sana. Unapokuwa umeshtakiwa duniani kwa kiongozi yoyote, awe kadhi wa mahakama ya Kiislamu au mahakama ya nchi, wewe unakwenda tayari nafsi imejaa uoga, na ni binadamu wenzako. Sasa siku hiyo huko mbele ya Malikul Mulk, ambaye akishakata kesi hakuna pengine utaipeleka, wallahi ni siku nzito sana. Alafu anakuhesabia kwa yote uliyoyatenda, anayajua, na pengine mengine umeyasahau, yeye ndiyo anakukumbusha. Mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiandae, tukumbuke hiyo siku kama tulivyohimizwa hapo. Sitaki kurudia mengi, shekhe ameweka wazi, lakini usia wangu mdogo tu, ninakuombeni ndugu zangu Waislamu wanaotufuata wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa kuwa tuko katika zama mbaya, katika akhiru zamani, zama ambazo kumjua mcha Mungu na asiyokuwa mcha Mungu ni vigumu, ni vizito, lakini tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe huyo uwezo, atupe Furqan tuweze kufikia huko. Tuko kwenye zama ambazo imekuwa ngumu kutofautisha kati ya mwanadini na msomi wa dini, zama nzito sana. Kumbe tukumbuke tu ya kwamba kila mtu awe tayari kujipanga kuiokoa nafsi yake. Na kwa wale wazazi na kwa wale viongozi, muongeze la pili kuokoa wale ambao mnawamiliki, kwani ndiyo amri tulipewa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ku anfusakum wa ahlikum nar, okoeni nafsi zenu na za wale mnao wamiliki. Tuache kusikia sikia yanayosemwa. Yanayosemwa ni mengi sana, na si kila linalosemwa ni ukweli. Kama binadamu huwezi ukawaridhisha watu wote, lakini unaweza ukafanya juhudi ya kutomuudhi yoyote, hata kama watakuwepo wale ambao wana maradhi ya kuuzika na neema ambazo ziko kwa wengine, nikimaanisha husda. Jilinde usiwe sababu ya kumuudhi yoyote. Tuache kuchunguzana, tuache kuchakachuana. Mungu hajamuwakilisha yote yafanye hayo, na linakuwa mbaya na halipendezi kama hilo litatendwa na yule ambaye anasema amesoma dini. Hawakuwa hivyo masalafu swale, na wala hatujasomeshwa hivyo na mashehe wetu. Tujitahidi sana kila mtu ajikite kunako kuiokoa nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyokaa sote hapa, imani yetu ni kwamba Mola wetu ni mmoja, kibla chetu ni kimoja, dini yetu bila shaka ni moja, na Mungu ametuamrisha tuwe wamoja. Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Tujitahidi inshallah tuweze kuwa wamoja.
ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nguvu yetu, utukufu wetu, kufaulu kwetu ni ndani ya umoja wetu. Wakati wote tutashikamana, tukavumiliana, tukaridhiana, tukavumiliana katika yale ambayo tumetofautiana kula kumuono na rai, lakini chini ya misingi ya kitabu cha Allah, Qur'ani na suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tukiwa hivyo, tutafaulu bila shaka duniani kabla ya akhira. Na kuombeni, tujitahidi sote tuwe wamoja, tugerageze tuwe bamwe. Hanyuma mubisabisho byacu twibuke cyane gusabira igihugu cyacu cyatwibaruse, dusabire n'indongozi zacu ku rwego rwo hejuru, kuko niho abakurambere n'abadutanguriye mu idini mu nyigisho batwigishije bagiye barabyigisha bavuga neza. Aho umwe mu bakurambere nawe si uwundi, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi, we yabivuze neza aho yabisiguye avuga ati: law kana li da'watan mustajab la da'atuhu lil amir li anna idha salaha al amir salaha al ra'iyya. Yabisiguye neza aravuga ati: iyo imana urugira byose yonyishurira ikambira iti saba igisabisho kimwe cyonyene, hanyuma ndaguhe icyo uzobusabye. Ati: muri icyo gihe nta kindi nosaba kirese yuko nosabira umurongozi wacu wa mbere. Mu gihugu cyacu birazwi neza tuzi umurongozi wacu wa mbere ni nyine icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu. Ati: kuko Imana ubwira byose imuhaye ingufu ikamuha ibyumviro byiza agakora neza nkuko yamayitanga, bizoca bituma n'abantu bose ayoboye ku nzego zose bamera neza. Tugerageze rero natwe tubigendere, turazi neza ko abisilamu dusenga gatanu ku munsi, kandi twama dusaba tuninaza Imana rugira byose. Twibuke rero gusabira indongozi zacu ku rwego hejuru gushika no hasi, hanyuma dusabire kandi n'indongozi zacu mu idini, kuko mu gihe cyose aba bari imbere yacu, abashehe, abayimamu, mu gihe cyose bazoguma bafatanye mu nda nk'uko mubibona, ibi bikorwa mwe n'ibi bizobandanya n'ibindi kumbure birusha ibindi. Tukaba dusabye Allah subhanahu wa ta'ala, wewe nyine ubushobozi, yuko iminsi yacu tumaze ngaha iyi minsi itatu yuko iyo twakirira ibisabisho byacu, kwa maana hiyo nitakuwa ni wakuishia hapa, nikizitoa shukurani za dhati kwa ndugu zangu mashekhe waliokuja kutoka nje ya nchi. Ni ndugu yenu Sheikh Nyamweru Hassan, jina sio geni kwa wengi, kiongozi wa baraza kuu la mashekhe nchini Burundi na maimamu kwenye mustawa wa nchi, na ndio kadhi pia mkuu katika nchi hii ya Burundi kwenye janibu ya Uislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe, atupe uhai na uwezo kwenye miaka ijayo, sawa na taarifa niliyosikia itatoka mwishoni, ili huko ambako patakapokuwa kongamano na sisi tuwe miongoni mwa wale watakaoshiriki. Allahumma amin. Mungu tunakuomba tukubalie dua yetu. Insha Allah kwa leo acha tuwaachie mashekhe wafanye kazi yao, sisi tumekuja tujiunge nao na kuwateza nguvu na kutafuta pia ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo siku tutakapokusanywa sote likiulizwa la hapa, na sisi tusikosi kwenye hesabu ya wale waliofika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma yake aweze kutuandika kwenye kitabu chake. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa Rasulih. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.